Karibu mtazamaji kwa taarifa kamili ambapo tunaanza na tanzia hapa jijini Nairobi na ni kwamba polisi katika eneo la Kayole wameanzisha uchunguzi wa mauaji ya msichana wa umri wa miaka 9 aliyebakwa na kisha kuuawa. Nadaiwa kuwa msichana huyo mwenye asili ya Kongo alipotea jana jioni kabla mwili wake kupatikana ukiwa umetupwa kwa gorofa iliyo mita chache kutoka kwao. Viongozi wa eneo hilo wakiongozwa na mwakilishi wadi wa Kayole ya Kati Jeremiah Karani wamekashifu vikali kitendo hicho na kuomba maafisa wa polisi kuharakisha uchunguzi. Sasa leo asubuhi nastukia nikipigwa simu ati mtoto amepatikana kwa hiyo plot na bado ameuawa. Hiyo ni kitendo ya usuni kabisa. Na vile tuko na watoto wetu hapa. Hii eneo yetu ya Kayole na Mombasa Central kwa jumla tuna huzuni kubwa sana. Sababu mtoto kupotea daga kidogo tu masaa machache ni kumaanisha iko majirani ambao tunakaa nao, tunaishi nao ambao ni wabaya sana. Wataka OCPD na DCI wakuje hapa wa make sure wamechukua fingerprint ifasavyo, na wa make sure sababu sio mtu alitoka mbali huko, labda hata ni vijana ambaye wanajua hiyo wazazi na wanajua hiyo msichana. Mtoto alipotea jana na kupotea jana akapatikana amekufa, amefanywa kitendo baya sana, na mwenye amefanya hivyo mahali yako Mungu tu amuone kwa sababu yeye ni kitendo baya sana. Ikiwa kweli wewe ni mwanaume uko na tabia kama hiyo, ukipatikana haifai upembelezwe, na ninakuomba hiyo tabia umefanya hauendi mbali, lazima tukupate. Naomba ofisi ya DCI na ofisi ya polisi, tafadhali raundi hii tunataka haki. Naweza taka polisi washughulike mtoto apate haki na wazazi wake, like even if they are Congolese wako na right ya kukaa Kenya. Ama kweli mtazamaji, ni unyama huu ambao unawaingia binadamu. Tunatumai kwamba mshuka